Hamjambo watazamaji wa Kenya Diaspora Media. Mimi naitwa Jeremy Damaris, and of course I've been here kuambia Wakenya wetu ambao wanaishi katika nchi hii ya Marekani, ninawaelevusha na kueleza yale mambo yanaendelea. Kwa muda sasa nimekuwa nikifuatilia hii kazi ya Adult Family Home katika nchi ya state ya Seattle, sababu Wakenya wengi sana wanahama state zingine wakielekea upande wa Seattle. Ukifika kule upande wa Seattle, unasikia kuna Wakenya wengi sana Mungu amewapanua, wamepata mabiashara ya kuweka manyumba haya ya kuweka wagonjwa ambao wanahitaji usaidizi wa kimatibabu, usaidizi wa kuangalia kwa katika afya yao. And of course when I'm talking about Adult Family Home, watu wengi wanajua sana, na wala papia wanafanya kazi huku, wengi sana wanatamani kuanza hii biashara, sababu inasemekana ya kwamba ukiwa na client six clients kwa nyumba moja, wengi wamefanikiwa sana. Kuna wale wa Kenya ambao wako na manyumba mbili, wengine moja, wengine tano, wengine kumi. Na hii yote ndio nimesababu nimekuja hapa niweze kujua kutoka kwa mmoja ambaye ameniambia, Jeremy, nitawapatia Wakenya wetu information, mwenye angetaka kujoin hii club a join, mwenye angetaka kuwa na Adult Family Home hapa Seattle apate, sababu wengine wanasema wale wako na manyumba hawapeani information. Lakini ningetaka kukanusha hao, niseme kuna wale ambao wako tayari kabisa kuwasaidia Wakenya wetu waweze kujua ukweli na ukweli kabisa. Ningetaka ukae pale tuongee na my sister hapa, anaitwa Ngina, atueleze zaidi kuhusu Adult Family Home na jinsi unavyoweza kuweka yako. Pauline, habari yako? Nzuri sana. Yes. Kwega muno. Thank you very much. In fact, hata tutaongea national language. Yeah. Because I want every Kenyan living in abroad to hear this. Mm-hmm. Habari yako? Nzuri kabisa. Yes. Nashukuru sana kukuona. Asante. Na pia kukuita na ukaitika. Asante. In fact, I've tried so many Kenyans wakuja waniambia hii sili siwapati. Labda wako busy. Eh, yeah. Wako busy, kazi inawafunga sana. Kuanga kazi ngumu sana. Yes. Yeah. Of course, ningetaka nikupe nafasi uwasalimie Wakenya wetu mahali popote walipo. Okay. Yes. Na wasalimie ya wote, hamjambo. Amen. Majina yangu ni Pauline Ngina, Kenyanjui. Yes. Niko hapa Seattle, Washington. Ndipo tunaishi na ndipo tunafanya kazi. Yes. Yeah. Actually the reason nimekuita hapa because sisi wa Kenya ambao tunaishi huko nje ya Seattle, Washington. Mm-hmm. Everybody now is moving to Seattle. Mm-hmm. Wanasema hey, sijui Seattle huko watu wako na pesa, wanaweka adult homes family, na ninakuja kuona hata wewe uko na yako. Mm-hmm. Na uko na kadhaa. Okay. Yes, sasa tungeanza hapo. Uh-huh. Sasa ulianzia wapi? Ulifikaje mpaka ukapata Adult Homes Family? Oh, nilianzia 2012, mm-hmm. lakini kabla ya hapo nilikuja huko 2009. Mm-hmm. Nilikuwa nafanya the first job nilikuja, mm-hmm. nilifanya Adult Family Home. Right. Niliandikwa na Mkenya alikuwa ameolewa na mzungu, mm-hmm. na nikafanya hiyo kazi for 1 year, mm-hmm. na ni kweli nilitamani sana kufanya hiyo kazi ya kusaidia walemavu, alafu iko na freedom, although iko na mashida zake. Right. Kuna hiyo freedom, at least ni kazi yako, wale wako na watoto wadogo wanaweza walea, kwa sababu Amerika kuna kuanga ngumu. Yes. Ukiwa umeandikwa kazi lazima labda unapiga doubles, uko na watoto wadogo, uka shida ya kuacha, lakini ukiwa na kazi yako inakuwa easier sababu unajimanage. Kwa hivyo nikaanza 2012 ndipo nilipata nyumba yangu ya kwanza. Niliuziwa na Mfilipino, mm-hmm. kwa mama yangu anaitwa Grace Kariuki, mm-hmm. ndio alisikia huyo mama anauza nyumba, mm-hmm. na kwa sababu alijua nimesoma classes, mm-hmm. na tulikuwa tumenafanya kazi na yeye mahali kwa hospitali, mm-hmm. ndivyo akaniambia, na akaenda akaniintroduce kwa huyo mama, mm-hmm. na tukasikizana na yeye, mm-hmm. na nikaweza kununua hiyo nyumba, mm-hmm. kwa hivyo hiyo ilikuwa 2012. Sasa kabla tufike hapo, mm-hmm. unasema wewe ulikuja ukaanza kufanya kazi ya kuchunga, kuangalia hawa watu yani, na ulemavu. Hiyo ni kazi ya CNA ama ni classes gani ulikuwa umefanya? Nilikuwa nimefanya CNA. Mm-hmm. Ya wakati nilikuja huku, hata ile everybody akikuja huku, hiyo mm-hmm. ndio ile kitu inakuanga rahisi sana. Yes. Mm-hmm. Kwa sababu saa nyingine uko na madeni, wengine wameacha familia nyumbani. Yes. Kwa hivyo kuja unafanya CNA, you do it maybe for 3 weeks. Yes. Na ukienda ukamaliza mwezi unakuwa umepata kazi. Mm-hmm. Kwa hivyo nilikuja nikaenda hiyo classes za CNA, mm-hmm. Nikasoma hiyo CNA, nikafanya mtihani wangu wa state, mm-hmm. alafu nikapata hiyo kazi. Mm-hmm. Yeah. Wow. Sasa ukapata kazi, mm-hmm. ukaingia kule ukakuta Mkenya mwingine ameweka hiyo Adult Family. Hata walikuwa kadhaa, mm-hmm. lakini nalikuwa namjua sasa huyo mama moja, sababu tulikuwa tunafanya kazi na yeye. Right. So aliniambia, akaniambia, naona vile unakaa, hata wewe unaweza, you know, you look very aggressive, mm-hmm. unaweza jaribu hata wewe nawe ukanaue na kazi yako. Mm-hmm. So nikafanya hizo classes, mm-hmm. iko class tunafanya administration, mm-hmm.
na zingine mingi tunafanya. Ni kazi ulazima usome, ndivyo at least uwe na knowledge ya kujua vile unatakiwa kufanya. So nikasoma hizo classes, alijua niko nazo. Right. So wakati aliitiwa na one of colleagues, tulikuwa tunafanya naye kazi Filipino, akamwambia anauza nyumba yake. Na akamwambia iko client anataka kumpatia. So wakati alienda akamuuliza, nyumba unauzia nani? Akasema hakuna mtu nauzia, for now nataka kuanza kuotoa client, alafu niuze nyumba. Right. So ndivyo huyo mama akanipigia simu, nikatafuta realtor, tukaenda na yeye na tukaanza process ya kununua nyumba. Of course sasa kila mtu akifikiria mambo ya CNA, especially katika state zingine, mtu anafikiria hao ni watu wanalipwa pesa sio mingi. Na sasa huko especially state zingine. Na sasa hapo umesikia nyumba inauzwa. Kwani ulikuwa umefanya kazi aje mpaka ulikuwa na deposit ama ilikuwaje? Ah, nilikuwa nimesave pesa kwa sababu unajua huko America sio ati ukiendesha gari kubwa umelipa. Exactly. Hata kama uko na nyumba kubwa si uti umelipa zote. Yes. Lakini ni ile inaitwa credit, credit yako. Kwa hivyo yes, nilikuwa na credit mzuri na ile down payment walikuwa wanaitisha, nilikuwa nimesave hizo pesa. Right. Kwa hivyo hivyo ndivyo niliweza kununua hiyo nyumba. Yeah. Wow, this is very inspiring. Yeah. Ukachukua nyumba bila kujua client utatoa wapi. Ah, ndio, si kujua mahali client nitatoa. Lakini huyo mama anaitwa Grace, ni kama mzazi wangu na mheshimu sana. Aliniambia wewe usijali, wewe fanya mambo yote ile inatakikana and then from there tutasaidiana. Ndio alinisaidia kufanya mpaka paperwork. Nikafanya paperwork, nyumba ika for some time ikakuja nikapatiwa license. Sasa tulikuwa tu tunafanya kazi na yeye hospitali. Nikamwambia sasa nyumba nimepatiwa license, sasa nikutafuta client. Akanipatia list ya social workers. Akaniambia jaribu kuwapigia simu, alafu ukipata mmoja ni vizuri utaendelea kupata. So akanipatia, nilikuwa na mama mwingine bado alikuwa anaitwa Jane Baroka. Hata yeye na yeye alinipatia list ya social workers. So nikaendelea kupiga simu mpaka nikapata mmoja, nikapata wawili, nikapata watatu hivyo. Nikaacha kazi ile nilikuwa nafanya hospitali, nikapatia resignation letter, nikaacha kazi. Sasa nika concentrate na biashara yangu. So ukawa na clients kama watatu wa nne? Nikawa na client watatu hivi wa nne, wakaendelea wakajaa kwa nyumba. Okay, kabla tujaendelea, sababu kama hiyo ilikuwa 2012, najua Mungu amekusaidia sababu nasikia ukifungua ya kwanza uwezi malizia hapo. Hapana. Unaenda next level, next level, next level. Kuna watu hapa Seattle labda wanafanya kazi kama hiyo ya CNA ama state zingine. Na nimeona hivi sasa watu wanaingia sana hapa. Watu wanasema sasa watu wako na ma adult families, hawatusaidii, hawatuonyeshi njia. Sasa mimi najua wanakutazama hapa. Na wewe najua venye nimekujua ni mtu wa roho safi. Mtu anaanzia wapi? Akiwa CNA lazima kuwe na papers ama namna gani? Ile kitu iko na muhimu sana ni kuwa one thing, lazima upate nyumba. Yes. Mahali unajua lazima uwe na nyumba. Unaweza kondesha, watu wanakondesha nyumba. Yes. Naweza enda uone nyumba Rambler. Hizi nyumba za chini huwa zinaitwa Rambler. Na labda ukienda uongee na mwenyewe atakuruhusu uitengeneze vile inatakikana kwa sababu there are requirements. Inatakiwa iwe na grabbers, inatakiwa iwe na ramp, hizo vitu zote. Right. So unaweza kondesha na unaweza nunua. Sasa italingana wewe unaweza aje. So kama utanunua ni sawa, kama utakondesha ni sawa. Then there are classes. Kuna ile class wanafanya administration, wanafanya Highline, wanafanya Green River College. Hizo classes lazima ufanye hiyo administration. Inatake kama how long? I think sababu ya hivi kuna COVID, wanasoma every Friday. Niko na caregiver mmoja alisoma every Friday. I think alisoma Friday kama za miezi tatu ama maybe 2 months, I can't remember. So ilikuwa hiyo ilikuwa online, lakini wengine ilikuwa ina take about 2 months. Right. Wakati mnaenda kwa class. Sasa alafu na hizo classes zingine zinasomeshwa na kinya Pastor Jenga, those are the HCA, CNAs. Lazima sasa ufanye kwanza ufanye mtihani wa state. Alafu ndivyo uweze ufanye hiyo class ya administration. And then from there, sasa hapo ndivyo utakuwa kama uko na nyumba ama umekondesha nyumba, then you apply for the license. Na sasa Wakenya tumekuwa wengi na huwa tuna encourage watu, mimi kwangu huwa na encourage wangu kwa sababu Damaris, mimi nikiwa na nyumba zangu ine ama tatu ama mbili, nikuwe na client sita, hakuna mahali nitapeleka mwingine. Lakini kama uko nayo nyumba, nitakwambia na wewe pigia huyu social worker simu na wewe upate wako, kwa sababu hii kazi inatusaidia sisi na inasaidia wale wanakuja. Kama sisi tu huwa tunaandika Wakenya wengi sana. Mtu amekuja kutoka Kenya, ako na mashida
zake. Mm-hmm. Na Mungu amembariki amepata nini visa amekuja. Yes. Sasa akikuja huku hana namna. Mm-hmm. At least akisoma hiyo classes mm-hmm. unampatia kazi mpaka mm-hmm. anapata hizo vitu zingine anako nazo. Wow. Sasa yeah. wakati ulianza nyumba ya kwanza mm-hmm. ukapata client wa sita. Mm-hmm. Sasa zile challenges ulikuwa nazo sababu hizo ndizo watu wanaogopa sasa kama mimi uniambie nitoke Alabama nikuje niweke adult family hapa Seattle. Mm-hmm. Zile uoga ya challenges zenye nitapata hapo katikati na sasa hujawahi manage yako. Biashara ni biashara iko na ungumu iko na advantage na disadvantages. Yes. Kwa hivyo mimi ninasema zile shida unaweza pata kama umeandikwa kazi. Tulikuwa tumeandikwa kazi. Una labda unapigiwa simu unaambiwa oh ulienda nyumbani na hukupatiana dawa. Ulienda nyumbani na client alianguka. So hizo ndizo challenges hata sisi tuko nazo ukiwa na nyumba yako. Sasa hii tumeongea na wewe sasa hii naweza chukua simu nimeambiwa client amepotea ama client ameanguka. Those are the challenges. Lakini hakuna ati kitu inaweza zuia watu wakuja wafanye kazi. Hapana, as long as unakuja unafanya kazi yako kwa vizuri. Yes. Hakuna zile shortcuts za Kenya huku lazima mambo ufanye vile inatakiwa laini. Yes. Yeah. Sasa uoga yako ndio nauliza sasa wakati ulianza nyumba ya kwanza sasa umeona nimeigiza client wako hapa what was your greatest fear? Fear yangu ya kwanza ilikuwa so wa like nitaweza kwa sababu unaweza fanya vitu zingine ukaja ukafungiwa nyumba na wa state ikakuja ikakuta oh umefanya wanafanya pepo wake na wanaona uko na makosa. That was my hiyo ndio ilikuwa my fear. You know like nita survive right. You know kuwa unajaribu kufanya everything vile inatakiwa ndivyo usiende ukawa kwa shida right. And then the other thing is ulikuwa you know like am I going to make it kila mtu kama umeandikwa kazi and all of a sudden naenda kuweka kazi yako kila mtu anajiuliza nita you know like will I manage nita meet ile nini yangu pesa zangu zile nilikuwa napata right. Yeah hiyo ndio yeah. Saa nyingine ile fear mtu anaweza kuwa nayo of course ukiwa na 6 clients wewe wa kwanza ulikuwa mwajiriwa sasa lazima ukue boss kwa sababu zi manage kuangalia clients wote sita peke yako sasa ulianza kuajiri yeah lazima uajiri kwa sababu wa client hawa lazima wawe na watu 24/7 right. Na wengine tuko nao lazima kuwe tu personal assist wengine wako na kutoroka lazima wakitoroka mtu mwingine aachwe na wao kwa nyumba kwa hivyo niliajiri niliajiri wa mama mmoja tu wa Kenya tulikuwa tunafanya kazi na yeye mpaka sasa ikaja nikaona sasa kazi imekuwa mingi paperwork na nini nikaajiri mwingine yeah so hivyo ndivyo nilianza yeah. Sasa wakati ulipata kwanza umefanya kwanza imeweza ukafungua ingine sasa na, yeah, na nikafungua ingine sasa naye hiyo tukaendelea tu hivyo Sasa sasa hizi uko na nyumba ngapi niko na nyumba 4 bwanangu wow. Ako na 2 na mimi niko na 2 wow. Yeah wow. Na kila nyumba ni clients kama wangapi kila nyumba iko na client 6 5 4 hivyo inakuanga on and off kwa sababu saa nyingine unakuwa na 6 mwingine anagonjeka anaenda kwa hospitali mwingine anaaga kwa hivyo saa nyingine unaweza kuwa na 6 saa nyingine wanaweza kuwa ni wachache inalingana na sasa hii maneno ya watu wanasema hii mambo huku kuna mamilionaires wengi sana wa Kenya kupitia hii sasa kazi ya adult family. Ni kweli unawezaambia mtu atoke state nyingine wakuje tutafuta pesa hapa? Watu wanakuja siwezi sio milionea sio ati ni milionea lakini ni kazi inakubakishia kama sasa tuseme wakati ulikuwa unafanya kazi mara nini doubles yes. Ukiona ile pesa ulikuwa una save na ile pesa una save sio uwezi linganisha kwa hivyo na ni wengi client ni wengi watu right. Wametoka Boston wametoka wapi wanakuja huku kwa hivyo mimi nasema kama mtu anaweza kuja ni sawa yeah iti ni nagira nyeki ya. Sasa niulize sasa kama client kama mmoja mwenye analipwa pesa kidogo sana kuweka. Inalingana wacha nikwambie Damaris yes. Inalingana kwa sababu kuna client labda independent. The least wanapati yangu ni kitu $94. Naona kuna client wengine very challenging. Now wanalipiwa hata $500 a day. So it depends. Yeah. Inalingana na wale client ukisoma so assessment yako ukiongea na social worker sasa wewe ndio unaona huyu client nitaweza kumhandle aje kama ni client wa 2 person assist lazima uitishe pesa za kusaidia huyo caregiver mwingine kwa kulipa the other helper right. Yeah sasa so, kumanage hizi 4 houses mko nazo wale mumeajiri ni Kenyans
Tuna Kenyans, mm-hmm. ndio tumeajiri. Mm-hmm. Tumeajiri Kenyans, mm-hmm. mi niko na Kenya, niko na Uganda, mm-hmm. na niko na West Africa, mm-hmm. na niko na Jamaica. Mm-hmm. So, yeah, tunaajiri wote. Sasa tukiwa hapa Amerika, mm-hmm. na wewe ni Mkenya, mm-hmm. umeajiri Mkenya. Mm-hmm. Kuna ile madharau nasema hapa, na uwezi nitawala Kenya alafu nikuja Amerika unitawale bado like a boss. So mm-hmm. mimi Damaris huwa naangalianga both sides. Mm-hmm. Unaona? Yes. Kwa sababu hata kama nimeajiri mtu, iko hii ni kazi, sio ile kazi tulikuwa tunaajiri watu ama tunaajiri wa Kenya za maid. Kwa hivyo uwezi kuleta mtu kwa nyumba ati umfanye ni maid. Uleta huyo mtu anakufanyia kazi ya caregiver. Yeye anaangalia, anashughulikia na client. Yes. Na kwa hivyo wengine wanakuja, wanaitangwa provider wale nyumba, right. na kuna wale staff ama caregivers. So it inalingana na vile mtu wako. Iko mwingine anakuja anaona, you know, like hata wako na WhatsApp group wanaongea mambo ya WhatsApp na nini na nini, lakini ni sisi tu tumewasaidia, sababu mtu anakuja anakuambia hana kazi, unamwandika. Na kuna wengine hata sisi tu tunataka kuwadhulumu. Kwa hivyo inalingana. Yeah. So hii maneno tunaonanga watu wakisema sijui wale ma providers wale wako na manyumba wananyanyasa wa Kenya wengine. Mimi naweza sema wanaongeanga na saa ingine ni ukweli. Iko it depends. Unajua kila mtu Damaris, yes. kila mtu wako na nyumba yake na vile anaishi na yeye. Unaona? Kuna mwingine labda wanasema kwao hawanunui chakula, kuna kwingine huwa tunanunua chakula. So inalingana vile watu wanaheshimiana. Yeah, kwa hivyo mimi kwangu wamekuja, labda mtu akakuja ukamsaidia, hata ukamwenda ukamwendea airport, ukampatia kazi na hata anatoka na haja kuambia. Na anaenda, yes. which is okay, sababu zote tumekuja kutafuta pesa. Kuna wengine wamekuja kama saa niko na watu kama watatu wamekuja, walikuja kwangu kazi ya kwanza, and I still have them. Wow. Wamepata namba, wamedrive, wanapata ukienda au hapo nje utakuta wamepark gari zao. Na wako tu, hakuna mahali ati wanaenda, tuko tumekaa na wao pamoja. They are up and downs, tunakosana, tunasikizana. Yeah. Kuna wakati unakosa watu wa kuajiri, unakuwa sasa wakati hii ya COVID ilikuwa shida sana. Right. Kwa sababu sasa vile watu walikuwa wanakuja, hakukuwa na watu. Kwa hivyo watu wameteseka, lakini kwangu mimi niko na wao for a very long time. Kwa hivyo ilikuwa mmoja ameenda natafuta mwingine, lakini siwezi sema ati kwa wakati nilifanya kazi for one week nikisema sina mtu kwa nyumba. Siwezi sema hivyo, lakini kulikuwa na hiyo challenge. Yeah. Na kuna hiyo saa hii, tunaomba tu Mungu hii mambo ibadilike. Wow. Sasa saa hizi mimi nataka kuanza nyumba hapa Siaro. Na nimesikia umeniambia hiyo process yote. Lakini labda kuna mtu anajiuliza. Mimi ni nurse, niko North Carolina. Mimi ni nurse, niko Boston. Je, yangu itakuwa rahisi sana kuliko yule mtu anakuja kuanza kama CNA? Sasa America is different. Kwa sababu sasa either you are CNA or you are RN. Right. Okay, tofauti ni kuwa wewe ukiwa RN, vile unaweza fanya kuhandle vitu kwa nyumba yako, yes. is different because wewe umesoma. Yes. Uko, na mimi nikiwa CNA, vile nitahandle vitu kwa nyumba kama kuna kidonda ama kuna ugonjwa is different. Vitu zingine mimi nitaitana kwa 911 ama kuitia daktari, wewe hautaitana. Lakini ukija huku inakuwa sawa. Inakuwa sawa. Yeah. Sasa nitahitaji kama pesa ngapi kuanza tu kanyumba kamoja ka simple? So kama unakuja ununue nyumba, saa ingine down payment kulingana na credit yangu kwa labda ni 10,000. Kujenga nyumba ndio shida. Kwa sababu hiyo nyumba iko na zile. Unajua Kenya tulikuwa tumezoea, yeah. unaenda unapaka rangi, unasema ni butchery and you are good. But here it's a process. Lazima upate hiyo license. That hiyo nyumba ujenge, the square feet zile wanataka, grabbers, kama ni nyumba lazima uweke lamp. So hiyo ina cost kulingana umenunua nyumba iko aje. Kama umenunua nyumba dirisha ziko juu, lazima uteremshe. Kwa hivyo unaona labda hiyo dirisha moja kuteremsha ni 500, na labda hizo nyumba iko na dirisha 10. So inaweza kukost 30,000, 50,000, yes. 20,000, it depends. Wow. Yeah. Lakini hata ukienda uchukue credit card kama Home Depot, alafu ujengewe, ukiweka kazi utaweza kulipa hiyo deni tu pole pole. Wow, that's very encouraging. So I don't have to be a nurse to start an adult home family. Inaitwa adult? Adult family home. adult family home. Well, so I think you are umetupa very good information, and of course I know Kenyans are happy. Sasa mtu akitaka umu advice, you will be available to do that. Ah, mimi niko sawa. Niko sawa mimi. Na utatupa email yako ama labda ile namba mtu anaweza kufikia nayo. But now before we go, hebu ambia wa Kenya what we don't know about the adult family. Unajua kuna tunaona tu pesa.
What is it that we don't ile kitu tunaweza sema watu hawajui mambo ni hizo challenges tumesema. Yes. Ya kwanza ni wale client uko na wao. Na of course hii ni America state nayo ina kuangalia sana. Yes. Kwa hivyo saa nyingine hata mtu anaweza kusema ulimfanyia kitu na haukumfanyia kitu. Kwa hivyo saa nyingine unakuwa kwa mashida, state inakuja wanataka useme vile ulifanya vitu kama hizo. Those are the challenges. Na labda wale saa nyingine hauna caregivers vitu kama hizo. Yeah. Wow. Lakini ni kazi mzuri kila mtu ule mtu ataweza kuweza afanye. Wow. Yeah. That's good. Yeah. Unakwamia kwa nyumba nne ama you are still hoping to have even more? Hapana, sasa nimekwama. Unakwama ajina ni dola zimekuja? Ni dola lakini the responsibilities ni mingi sana. Yeah, kuna ni kazi mingi. Yeah. Unapata time yako na family ama? Lazima sasa, that one you have to create. Yeah, kwa sababu ni kazi very demanding. You know, saa ingine umeitwa nini. Kwa hivyo you have to be on top of it. Kwa sababu hakuna mahali unataka uwe ati uli miss. Client ya digonjeka huu kujue kwa kia lazima uwe. Lakini all in all tunakuanga na time na familia. Ni kazi mzuri. So, haya, email yako, mtu akitaka kuongea na wewe. Yes. My email is genashege@yahoo.com. Genashege@yahoo.com. Iko hapa, genashege@yahoo.com. Will you mind to give us your number? My number is 206-245-0392. Right. Namba ya Gena iko hapa. She's just an amazing lady. Willing to help our Kenyans. Tukitajirika wote, si mzigo itakuwa rahisi? Inakuanga rahisi kwa sababu, saa hii tukiwa zote hatuna, nikikuja kukuomba hauna. Yes. Lakini nikikusaidia, kesho nikuombe, ama uone mahali, unajua kila nikusaidiana. Yes. Kila sasa kama hivi napigianga Pastor Jenga, namwambia anisaidie msina caregiver. Uko na amemaliza classes, ananiambia. Na ananiambia, na mimi niko karibu kupatiwa license, unitafutia client. Yes. Kwa hivyo wakati atapata, na mimi nitapatia list ya social. Huko hakuna ati nikupatiana social, unapatiana tu namba za social worker, huyo mtu anawapigia kwa sababu huwezi piga on his behalf. You are right. Yeah. Wow. Yeah. Thank you very much. Welcome. When I grow up I want to be like you. Labda nitakuja hapa nikuwe kama wewe na manyumba kama ine. Anyway, thank you very much guys, and this is the best information I've ever received. Nimekuwa nikitafuta kwa Kenya ninaikosa, but she's very willing to help our Kenyans. Kama uko Seattle, you are willing to start your home. Sasa wacha kushida ukishubuka. Ongea na wa sister hapa. Na sio tu kusumusubua subua. Saizi mko na nafasi ya kazi. Najua pia kuna mwingine anatafuta kazi. Kazi tu. Kuna watu America. Wengi sana. Akinipigia hiyo simu, yeah. Kuna marafiki zangu wengi sana wanatafuta watu wa kazi. Right. Yeah. Bora ukue hapa America. Sio usipiku kama uko Saudi Arabia, hawezi kukuleta hapa. There is a process. But if you're in America, either in another state, maybe she'll help you and advise you. Thank you very much. All the way from huko kunaitwa Seattle, Washington. Padahi. Urban. This is Urban. Thank you very much. God bless you. Kwa sasa najua umeelewa na umepata information yenye inastahili, na ninajua ya kwamba Mkenya yote yule yako upande wa USA, kama umefanya kazi ya CNA ama wewe ni nurse ama wewe ni doctor, kunazo nafasi za kupanuka sana. Labda state yenu watu hawakubalishi kuweka hizi adult homes family ama adult homes. Lakini ukija upande wa Seattle, hizi nyumba ndizo biashara ambazo zinanoga sana. So you can come over, start yours, and you never know. With the time, kianza moja, hujui kesho yake itakuwa namna gani. Utajipata ukiwa na zile 10. Enyewe, nimeacha kwa hayo, lakini ukiwa na swali lolote lile, naweza mfikia our sister Angina, na najua atakusaidia sana. God bless you. Jeremy Damaris hapa, the community pillar. Uroririe turathikiriria. Karibu, theine wa Longonot View Phase 2. Woko ni kudu kuhoreru na kuthaka, aliongero rero thaka wakini makia Longonot na noithare mwetu kuma Nairobi. Buroti sisi farafraine goro ya Naivasha, mita magana manana kuma highway na mita magana meri kuma shesheni ya SGR. Na wake nyubashia kuikara, onakana shia viashara. Gora 8 acre na thogora wa $4,139, quarter acre na thogora wa $7,818, onoki $464. Ariana Martin Koitokira, +254-716-490-653. AMG Realtors, we don't just deal in land, we deal in value.